Basi tuangazie masuala ya kisiasa kidogo, na ni kwamba kampeni za chaguzi ndogo za Kabuchai na Matungu zimekamilika. Hii ni baada ya wagombezi kuwahimiza wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kwa chaguzi hizo zitakazofanyika Alhamisi wiki hii. Tume ya IEBC imesema matayarisho ya chaguzi hizo ndogo yamekamilika. Wagombeaji uchaguzi mdogo wa Kabuchai utakaofanyika Alhamisi wiki hii wamelalamikia kuhamishwa kwa kituo cha kujumuisha kura katika eneo bunge hilo. Wanataka kituo hicho kirejeshwe na Londo. Lakini mimi ningependa mali wanasema tallying center ikue, nataka warudishe iende Msakala ama irudi na Londo. Lakini nilikuwa na tulikuwa tuna expect pia tuitwe kama wakombeaji, tupewe hiyo ratiba kirasmi, tuambiwe sababu ambayo imefanya tukahamisha kutoka hapa tukapeleka hapa, hiyo hatujaelezwa. Afisa msimamizi wa uchaguzi Benson Isusa amekanusha madai hayo, akisema tume ya IEBC ilitafuta kituo hicho kinachofaa kwa sababu wageni hawaruhusiwi katika shule za upili za Mabweni. All our plans, we've always factored it in as the tallying center designate. But the other day we got a letter from the Ministry of Education reminding us that polling stations and tallying centers domiciled in institutions with boarding facilities are out of bounds. Na tukubaliana ya kwamba uchaguzi utafanywa kwa njia ya usalama. Wakati walikuwa wanazungumza wale wameweza kufika hapa, wote wameomba ya kwamba kuwe na usalama. Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ana imani kwamba chama chake kitaibuka mshindi kwenye uchaguzi mdogo wa Matungu. Mudavadi ametoa wito kwa wafuasi wa chama cha ANC wajitokeze kwa wingi kumpigia kura mgombezi wao. Amuka mapema kupiga kura na kulinda kura. Kwa hivyo operation ya tarehe 4 ni operation amuka, piga kura na linda kura. Tume ya IEBC leo ilitoa mafunzo kwa maafisa mbalimbali wakiwemo makarani, wasimamizi wa uchaguzi, maajenti wakuu wa vyama na maafisa wa usalama ili kuhakikisha uchaguzi huo umefanywa vyema. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.